بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقال مصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة في الدين ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم من النار. يا معشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، نمشكر الله سبحانه وتعالى جل جلاله أمي كوامبا تشكالا وكازي وكومينا كتاتو كتكا مسؤال لمجيبو يكوزي قوان واندوغ وإسلام وكوبيتيا ميتان داو مبالي مبالي فيسبوك نا واتساب إن شاء الله تعالى نغزانغو إسلام مسؤالي هايو لمسؤال أمي كوامبا تشكونغا تشياجيبو إن شاء الله تعالى maswaliano noyapate katika ambe kwamba channel yetu African Islamic Media YouTube channel galuka nasu wa kilasi kugaluka nasu wa mbuya katika subscribe YouTube upate kupata video ya haraka sana kabisa ugaluke mbuya tu karibu nasu we sana kabisa chikwinke mawaidha mbalimbali lugha mbalimbali na mashehe mbalimbali uzangu islam chikao kazo 13 ni maswali chukua jibu katika masiku maili septi na ahadi. Ya kutuma wiki mzima katika ndugu wa Kiislamu. Na chaya jibu mo wiki masiku maili septi na ahadi. Inshallah utarajia ni katika tarehe mnane. Mwezu wa kane ambaye kwamba April mwaka ni 2018. Siku ni siku da ahadi. Ambaye kwamba chikara ukazo wa 13. Maswali na majibu katika darasa la 13. Uzangu islamu. Ndugu wetu Muislamu auza swali agamba kwamba Sheikh, kama mvere wangu na simlonga kama unaita harusi ya fulani si kwasa, je, ambaye kwamba simwasa kwa kauli hiyo nilongile mvere wangu kasika? Ndugu wetu Muislamu alivaa kuza. Ndugu zangu Muislamu, ni katika swali kungwa kumanyigwa vile sawa sawa. And naam, ndugu wangu Muislamu na ndugu zangu Waislamu wose ba, mvere kama unamlonga chinofua nafali unachitenda ambaye kwamba si kwasa, mvere ambaye kwamba kasika, mujibu ambaye kwamba wa Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zile nyingi sana kabisa, unagamba mvere wako unamgamba, yani unaita kwa fulani ama mtondo kaneva kunacha, manya mtondo kunacha wenamicha sana, basi mveroyo kasika, mveroyo ambaye kwamba kasika, na manya ambaye kwamba mveroyo ambaye kwamba kama kasigwa, nduwaona na kugambe ambaye kwamba naam, haa mveroyo ambaye kwamba kumwasa kwa kauli ulongile. Wavere marka na amanya sana kabisa, wagosi zao kaneva wafunga sharti katika ndoa zao. Unasafiri ama unaita kwa fulani ama fulani unalonga naye si kwasa, ama fulani unambasa si kwasa, mvere kareva unamnonga hivyo mvere wako, mvere huyo unaita huko anabigwa ni mgosiwe dukeni arosiba idoke amekuwa malamsa itire mahali ba, mvere huyo amekuwa kasika, ndio hiyo amekuwa na talaka hiyo ilagala, mvere amekuwa kasika. Naam, ndugu zangu Islam, ndugu wetu Muislamu mtu wa swali agamba kwamba Sheikh, lambi lambi ya Juma amekuwa mwanake Juma Mubarak, watu wa kulongana ni sawa katika dini ya Kiislamu? Lambi lambi Juma Mubarak, Juma Karim, watu ambao kwamba wakotuma message ama mtu akumzikia mwenye voice
ama mtakumtumira mnyawe ambaye kwamba akumtora simu akumgamba Juma Mubarak Juma al-Karim, je ni sawa katika dini ya Kiislamu mali katika bid'a? Dini ya Kiislamu haikufaya mali. Allah subhanahu wa ta'ala akachigamba kwamba wama atakum ar-rasulu faquduhu wama nahakum anhu fantahu wattaqu allaha inna allaha shadidul iqab. Ichamchwe Muhammad alayhi salatu wassalam amwingireni katika dini swalaniyo, na ichamchwe Muhammad alayhi salamu alaykum amrebireni katika bid'a nao rebakana bekwa masomo isogere mogohere Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu adhabu yake itoga sana kabisa. Na mchwe Muhammad alayhi salamu alaykum man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun, uyo naongeze chindu katika mwidini Kiislamu ambaye kwamba niyo ichiongeze achandali ya Qur'an wala li hadisi chidi cha ambaye kwamba chile mereni chipingeni chivuzeni kwa mbuyu ambaye kwamba chile tire. Kwa hivyo Juma Mubarak hachina katika ashaba yumo yenga akamnonga mie Juma Mubarak katika hadisi ya dhaifu wala mansukh wala sahih wala ambaye kwamba layin hachina mali wala hachina mchume Muhammad kauli ya kuwalonga masahaba yake ama sahaba wakumnonga mchume Muhammad Juma Mubarak ama Juma Karim hachionema katika Qur'ani wala hadithi hachionema. Kwa hivyo jambo hilo jambo la bid'a Juma Mubarak wa Islam hakuna kulonga na mali. Eid Mubarak iza nusus amekuwa mikale wazi takaballahu minna wa minkum salih al-amal. Juma Eid Mubarak amekuwa iza siku dai ndio na lambi lambi watembeleane, yani wanafanya zawadi, hadithi zikawa wazi longa wazi zikawa wazi. Ama laki siku dai Juma Muislamu amgamba mwenyewe Juma Mubarak ama mtumire message ama mzingire voice ama mtore simu ni katika bid'a. Dini ya Kiislamu imekuwa masala hayo ni masala imekuwa mezile kunyuma mwidini hakufaya male wala siyo sunna male. Mara kwa Islamu anigambe kuitahadisha sana kabisa masala yano yalekeni ambaye kwamba simbuli ya dini ya Kiislamu ambaye kwamba itobole male. Na maulama wote salaf na jamhur wote wakubaliana ina jambo la bid'a, jambo lile ambaye kwamba hadi kufahamu wale Waislamu watumiale Juma Mubarak na Juma Karim message ama voice ama kolba hazikufana sha taala. Ruzangu salamu kwa ndugu wetu Muislamu auza swali agamba kwamba Sheikh mho kama akaswala wesi ambaye kwamba momtwi adaliza mara nyingi mho kana vaka swala wesi momtwi adaliza mara nyingi ndugu wetu livakuza and mara kwanza mtu wa masaha marumwe nga peke yake ni Yesu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam izie ikale wazi na Uthman bin Affan Abu Huraira hadithi zao zikizidi nyingi nyingi sana kabisa. Ina mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa mamtwi akataka sana mtu wake na kadaiza marumwe nga ama na kadaiza vita ni kuonya insha Allah taala kwa mtume Muhammad amekuwa mlaka tena. Naam, lakini kwamba hachina nusus ikulonga mtume Muhammad sallallahu alaihi kadaliza mara tatu hano baadaye kasona viga vake hiyo ikulonga hivyo hachione mali. Na hadithi zikulonga mazao sambe kwa ambe kwa mbaifu zugama mchu ambe kwamba kadaliza mazi mara tatu hano heshumi yake hano mara tatu mama guti mara tatu mchu mekaswa wesi hivyo hadithi zikulonga mazao sambe kwa mbaifu zikulimali mchu Muhammad na kasunha vino kana manasuna vino mara tatu kulanga aidan anangofia ama ana amama amama kulanga nambe kwamba nake masahamazi. Kwa hivyo hata kareva akajara mtu wake hano vino, yani akajara mkono wake hano akadema mazi, kulanga nambe kwamba kuingofia makwe mama nambe kwamba nakalaiza mazi. Kwa hivyo utaratibu wose ukiona mama ukiona ngofia ukiona mwani mtu kareva akasola wesi ambe kwamba haina haja kaivana amama ikarevedi ama ngofie ikale vede haina haja ihambule mali la yani wasa mkono mazi ojara mkono wako mazi ambaye kwamba kongera hano fabada bi rasi hano mtu kukongera ambaye kwamba wakongera ambaye kwamba amazi waitakunyuma pamoja na mtu akukuma saa itakunyuma suma baada yake ambaye kwamba baada ya karama ile ambaye kwamba wajara magutu yako wakologa kuna ni kwa magutu yana maida makuna ambaye kwamba ya hangu usakula anga baadaye kamekuwa mwavuza mkono wako haja ukongere yaji kali marumwe na peke yake ni marumwe nga tu wahidu marra peke yake ambe kwamba nivyo kusoligwa wesi ambe kwa mtu sigaba swala mazi
ukajikambe kwamba mtu wako kwa kongera hano wa umasaha pa kunyuma maguta kana maidi na wajira kuna ni hivyo maguta na makuona na maidi makuru yana nao wayangusa kulanga kwa magutwi baadaye kwa uya naho wavuza mtu wako nivu kusoli kwambe kwamba wewe sio mtu. Naam, na Mwenyezi Mungu chaomeza ambe kwamba yani Waislamu ambe kwamba waelewe dini yao. Wakina mama pia ambe kwamba Mungu asole wewe sio wao. Yani kina mama pia Mungu asole wewe sio wao hata kama anda hizo mara mbili hana maana tuhano. Ndanga yake kulanga pia ongwe masahi. Ndanga yake kulanga ongwe masahi namazi baada ya kavuze naye. Hata vile pia ni hivyo hivyo sio kusoliwa. Naam. Ndugu zangu Waislamu, kwa ndugu wote Muislamu wa swala kama kwamba Sheikh Mie ambaye kwamba ni kuduka saladi ya raka 4. Niyo ambaye kwamba na duka raka 3. Mie ni kale atahiyatu. Niyo ambaye kwamba nakumbuka si duka raka 3. Je, nakonga saladi mpya mimi ambaye kwamba mbani hiyo kudha kujamanya. Swala muhimu sana kabisa. Mwanzo na baraka insha Allah wote Muislamu. Ndugu wetu akamba kwamba mimi nikuduka saladi ya raka 4. Saladi ya raka 4 mimi nikuduka. Niyo ambaye kwamba nazimiza siduka raka 3 nene ka tahiyatu. Mimi ka tahiyatu. Niyo nakumbuka kumbeka siduka raka 3. Je, nafosa mwe saladi? Misi saladi yumbali kuda kufosa. Saladi na kongano hii mpya misi mbali kuda kutenda. Ndugu yangu Muislamu, kanabe natoke hali kama hiyo. Kama kukumbuka weka kuduka raka 3 weka tahiyatu na noka fika tahiyatu tahiyatu ya mwisho. Kama kukumbuka wainuka ambaye kwamba lela saladi maganya raka. Saladi yu maganya raka imwenga ikusihimale. Wonguchi male mwaya tahiyatu inuke, uduke raka imwenga, baada ya kweka ya tahiyatu naho. Wakati wikale ya tahiyatu naho, karibu na kukomeleza tahiyatu, ubindire, ukungo karibu yotoe salamu. Walagala mboli kuitangwa sujudu sahwi ambaye kwamba wagamba Allah wewe ikata hiya tunao wafunao ikamtoa kwa hasi wasujudu baada ya kunua kulanga naho baada ya kambe kwamba wasujudu naho baada ya kambe kwamba watoa salamu sadi ambaye kwamba ni vikunukiwa sio ambaye kwamba siluka raka hata sikata ya tuzimiza je na tena vinakonga naho mahukonga male saladi ambaye kwamba raka hii mwenga wachimara wa unuka mwe tahiyatu wikale wachimara kaya kuyumenga, weza nayo, wekata hiyatu, alafu ukwatula bila tatu najika, walagala sujudu sahwi ambayo kwamba sujudu ya chizimizi. Etangwa hivu ambayo kwamba, walagala hivu shau ta'ala, saadia kukamilika hivu. Naam, kaneva noka nuka aduhuri, atahiyatu ya aduhura kambili, kaneva iraka ya kwanza ambayo kwamba kuchimara, kuizimiza yonawa. Vile vile yonawa watenda hivu. Waluka ziraka za kuizine, atahiyatu ya mwisho, we ambaye kwa mwikale wala gala sudu sahawi wala sudu sahawi ambaye kwa matahatuji ambaye kwa uzimize ya kabigwa ama ya asturwa ama ya memezwa ni sudu sahawi ambaye kwa mbudukile tatibu ambaye kwa mlevu kujenda lakini kwamba sonofikiri la karatu sudu kile saadi ivunika kwa kanaho la marba kwa chizi mizo chiza lakini kwa kufosa mwe saradi udukile la karatu no weka atahiyatu no kaluka aduhuri no kaluka la karatu no ambaye kwamba weka tahiyatu no atoa salamu baada yake no akumbuka kuduka raka 3 sadio ivuza sadio ya siansa hamale sadio ikonga impia waikonga waivuza naho tena ambaye kwa mbia ni wakati gani ni wakati utuleke salamu vuze msaada no akumbuka kuombe kuduka raka 3 hiyo ikonga naho impia sadio ama lakini kana mwe tahiyatu ndani no akumbuka Allah raka 3 zondukire. Haina haja ambaye kwamba mbala hole, sono ruke, sono ambaye kwamba uvumbe, mbala hole. Wenukana ambaye kwamba Allahu Akbar, raka kwa sigara ambaye kwamba ikomereza, waiduka, weka tahiyatu ya kawaida, baadaye yake ambaye kwamba walaga sudu sahwi, watoa salamu, ambaye kwamba saadia kwa ikamilika hivyo naho, mahali ambaye kwamba nusala kuna mahali. Mnuna ambaye kwamba nakubali saadia zako kwa salamu, na chambeza mzumi baadaye tumungu ambaye kwamba zichumize katika zia, ambaye kwamba zikubaliwe kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Uzamu salamu kwa ndugu wote Muislamu wa swala gamba kwa Sheikh. Mvere kama agamba kwa Sheikh mvere kama ni gorobu adaha akelava imwenye efunge ndoa bila mzazi wake osi ana habari kwa sababu yeye ni gorobu. Mali ni haramu dhiki Islam. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallam agambire kwamba la nikaha bi waliyin wa shahidain. Hakuna nikaha
haina mzazi na mashahidi maili likai ambayo kwamba ni badil hikulimani. Na mvera huyo sere funge ndoa mwenye, ndoa yake ni badil, ndoa yake ni badil, ndoa yake ni badil. Mchumi ni varongiri. Mchumi kafuza manhatu. Ayuma imratun nakahat bi idhniha, fanikahuha badil, fanikahuha badil, fanikahuha badil. Mvera huyo nefunge mwenye ndoa, bila mzazi wake ana habari, nikahayo hekuli, nikahayo hekuli, nikahayo hekuli. Mchumi Muhammad amekuwa ni varongiri. Naam. Kaneva marka macho ni gorobu, ama ukenim dereba, mvere uyose hakuna hapo ifunga ndoa emeni. Kuna baadhi ya madhab, Abu Hanifa, madhab ya Hanafi, ya gamba kwamba mvere ambaye kwamba adaha kaneva ni gorobu, adahakwe lave mwenye, maraka ili lave mwenye, efunga mwenye ndoa. Haina hajichake, wala mtumba, wala nani, ambaye kwamba amuze ruksa, ama mwike, amrimale, ilave mwenye. Lakini kwamba madhhabu yao ni khalat, ni badil masala yao ni haramu sana kabisa, ya haramisha aya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba waverekaneva mnawasa mkaunga na muwasole na ambaye kwamba wakauleni kwa ndugu zao na ambaye kwamba wamwikeni. Naam, kwa hivyo madhhabu ya Hanafi madhhabu yake wasibitisha wao ambaye kwamba mverekaneva anafungwa ndoa mara kwanza ili mdere avu wa chicha yake mara kali ila vemwenye. Lakini masala ambaye kwamba ni badil haikulima ambaye kwamba ni haramu machiche muislamu hakudaha kila vemwenye efunge mwenye ndoa kwa idhini yake mwenye ni haramu dini ya Kiislamu. Naam. Ndugu zangu kwa ndugu wote muislamu auza swali agamba kwamba Sheikh Mgosi kama akaswala mvere ambaye kwamba mtuhu anamvere mtuhu angaongeze mvere mtuhu wa kaidi. Ni lazima amgambire mvere wake agambire wa mrapansi agambire wa dhigu wa besa agambire wa ni karofu sana sole mvere dhili kisilama ambaye kwamba mgosi kaneva kasola mvere wa kaidi haina haja muze mvere wake na kasola mvere ma la haina haja muze mgosiwe amuze mvere wake na kasola mvere mtuhu mvere wangu ama ni karofu sa ama manya na kasola mvere mtuhu amgambire wa mvere la haina haja mali. Haina haja mali. Mchume Muhammad akasola mvere. Hakuna mchume siku ambaye kwamba basize mvere ambaye wake katika mvere wake amwambia ngali msoe fulani ni karufsa ama nakuomba vile mali. Kareva hakuridhisha ni mvere ukumunga kumtongola. Gwani yako mwenye ambaye kwamba wamfunga ndoa wa msola. Lakini wale ukamtaarifu fwana fwana ambaye kwamba manye ni mchemnyao yani ni mvere kama wewe na si msola mimi. Ndoka mnoga. Lakini nangani msole hause, maandalizi ya arosi, nipakani mgambile mvera kwa ni msole ruksa amanyi, lazima dhili kisilamu, lazima mali, wala si lazima mali. Lakini kama umo mdige, arosi ambe kwa mgambe, sikufuwa nafuwa nasola mvere manyi ambe kwa mbarosi yangu, aloka mdiga, katika mvera ya kisilamu kama ya kudigwa na aloka mdiga. Ama lakini asole ruksa amari, ama asolewe ambe kwa mba katika amri, ama gamwe ambe kwa mba lava amri, ama ntogoera dini kisilamu ambaye kwamba mahali to hakuna mvere kareva anakuridhisha wewe kungoishi naye ambaye kwamba wa msola moja kwa moja ina haja umgambire mvere wako ama umdio ambaye kwamba umgambire ambaye kwamba anakuembeleza na nasole mnyao na natendevyo la wewe sola ambaye kwamba kesi ni baadaye. Naam, wazangu salamu kwa ndugu wetu muislamu ambaye kwamba auza swala kama kwamba Sheikh mvere na mgosi wanasafiri katika safari ambayo kwamba ya taharib. Manake taharib manake ni kuingira mwembago ama ni kuingira mamazi, kuvuka mhaka na mhaka isi ndugu, kuhalaga nafsi yako. Naam, wanasafiri katika safari ya taharib. Taharibu hiyo nao ambayo kwamba mgosi no niyo akomi kwa mwetaharibu mdani ambayo kwamba mkakomara mwesira ukwa kuita mbe kwa mhabuye na mvere wake. Je, mvere huyo adaha akasola asai kisheria? Asai maana yake mbwani? Mara kwa asai yaitwa mbwani? Asai yaitwa nchifo soma. Naam ha, yaitwa nchifo. Ame kwamba arbaat ashuri wa ashara. Yani mezi mina siku kumi ungui gale. Na vitu hivyo haribigwe na ambe kwamba eichunge sana kabisa. Ase kuizanafu katika mezi mina siku kumi. Lakini mgosiwe kafa kwa siraha. Kwa sira hii sana kabisa. Muislamu halaga nafsi yake ingere bahari, amejerema machuma, amejerema moto ndani kwa sababu ya kupita
mara kwa safari ni safari gani? Safari mara kwa safari haram. Na kengele taribu isi ya zungu. Isi ya zungu itiwe ni haramu dini kislamu. Dini hitogo le mare. Waslamu wa safari isi ya kislamu ileke, aite isi ya makufari, dini kislamu ni haramu sana kabisa. Tena ejela taribu, kwa halaga nafsi yake, yani imuwe kuikome mwenye. Mara kwa zangira madhambi, kwa safari ya mbeye kwa mengire, na chimungame mwenyezi wa mna harise, mru kama uyo, kama kafa, kama hivyo, sila kama hiyo, mzu wana harise, lakini kwamba, kijana nafsi yake jana halagi madhambi makuna makuu sana kabisa ni akbaru dhunub uzangu islam we nyonge hiyo ni tungengo la hiyo ni tebundiki hiyo ni lagaze mwe dikolongo hiyo ni lagaze mwe gorofa hiyo na mwe gari hiyo yani ama ningere taharibu yose ni vimwe na mtu akuhalaga nafsi yake na chichunge ni sana kabisa na chima ni sana kabisa yani watu kwa tarehe sio zimbe la vijana waona Ulaya kuna mapesa kuna kazi kuna elimu kuna mbali kuna elimu male hakuna kazi male hakuna pesa male lekani ambe kwamba kuhinda hongomero kwa isi za zungu ni haramu dini kislamu sana kabisa na muislamu asafiri isi ya kislamu ila witisa kafiri dini kislamu ni haramu sana kabisa na nigambe kwamba asai naam asola laki safari yo chifo cha afiri mbango yo chifo cha madhambi sana kabisa cha mameza mnungu ambayo kwamba mna harise muzangu salam maswali ambayo kwamba yo uzigwe na chafu pire aho inshara utaala na chibrambeze mwenyezu wa taala ambayo kwamba chibuze ambayo kwamba ukaza kumina kane wiki ukuiza subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashadu an la ilaha ila ant astagfiruka wa atubu ilayk wallahu a'lam.